Hey, vipi vipi watu wangu, mko poa sana? Hapa ni Massachusetts, Marekani. Leo kumenyesha snow, lakini si ati ni vile, sio mingi sana, lakini kumenyesha snow ambaye sio mingi but ni mingi. Hapo ukiangalia hapa hii ni snow ambaye imefunika gari hapa. Pati sio mingi, kuna wakati huwa inanyesha mingi sana ambayo inafunika hata uwezi ona kitu. Sasa leo tuseme imenyesha kama inchi mbili, sio mingi sana, sio mingi sana. Kuna wakati inanyesha mingi zaidi kuliko hapa. So wacha niwaonyeshe hapa kidogo. Hapa ukiangalia kama huku sasa wameshatoa ndio magari zipite vizuri. Na wakitoa wanaweka kando. Sasa kama hii sasa imeweka kando. But ukiangalia unaweza ona rangi kama ya blue. Hiyo ni chemical fulani ambao wanamwagia hii snow ndio imelt haraka. So wanapo itoa kwa barabara wanamwaga kemiko hiyo ambayo inaifanya ina melt. So ukiangalia unaweza ona hiyo bluish. So sio mingi sana vile niliwaambia, imenyesha leo kama inchi mbili hivi. Hapa Massachusetts snow inapenda sana. Kwa wale watu ambao mnataka kuja huko Massachusetts, una expect snow kwa wingi. So kuna states zingine snow inyeshi. So kama Texas hivi snow hainyeshi, but hapa Massachusetts snow inapenda hapa sana. So na ikinyesha mingi uwezi ona kitu kama ile, uwezi ona. Kwa hivyo inakuwa imenyesha mingi sana hadi hata inafunika magari. Lakini sasa kuna kitu fulani hapa nataka niwaonyeshe. Ukiangalia hapa, ukiangalia hii miti. Hii miti, kuna miti hapa hivi nataka niwaonyeshe. Hapa Marekani miti inakuwaga na self defense. So hii ni mechanism yao. Miti yote hapa hivi Marekani, michache tu kama sijui ni cypress ama ni miti gani. Ukiangalia huko kuna kamuti fulani, acha nikuonyeshe. Kamuti kamoja hapo hivi ukiona ni kama kako na matawi. Ako tu ndio kanavaa kingi kakiwa na matawi. But ukiangalia miti yote inamwaga matawi chini ili hii snow ikinyesha mingi huwa inahangi kwa miti. So ili isiangushe huo mti. So mi naita hiyo ni self defense yao ili kujiprotect isiangushwe. So ukiangalia yote hakuna mti ambao uko na matawi yote. Ukiona hiyo yenye iko na matawi moja, hiyo ni kuna miti fulani hapa hivi. Hiyo tu hiyo species tu peke yake huanga ndio inapaki. But yote the rest inakuwa imetoa matawi. So hiyo ni snow imenyesha leo kidogo tu inchi mbili hivi, lakini bado ukiangalia vizuri bado snow inaanguka kidogo. So kuna wakati itanyesha mingi nitawaonyesha sasa vile inanyeshanga. So ikinyesha mingi inafunika kila kitu, inafunika everything. Yani utaona vitu sasa kama ile miti kidogo utaona inafunika kila kitu, inafunika everything. So huku unaona tu ni snow peke yake, hata magari zinakwama haziendi, magari zingine zinafunikwa, manyumba, kila kitu. Lakini kwa sasa leo ni kidogo tu imenyesha na nimewashow hivyo. So next time nawaonyesha ile snow kubwa zaidi ambayo itanyesha. Na hivi karibuni tu ndawaonyesha video ingine ambayo muone vile snow inanyesha, hata inafunika magari, inafunika manyumba, inafunika miti, kila kitu. So for now ni hiyo tu, but next time tawashow vizuri snow mingi zaidi hata kuliko ile iko huko nyuma yangu. So itanyesha zaidi, na sahi ni baridi, sahi na freeze, yani ina freeze sana.
ni baridi zaidi. Kwa hiyo kwa wale mnataka kutembea Massachusetts, saa hii ni snow. Ni kubaridi sana. So, mbarikiwe na thank you for subscribing this channel, Victor Momanyi, na muendelee kunifollow Facebook ndio napoleta video zingine kama hizi, munasipata kwa haraka. Sawa.